for loving. This is when I was worth lusting. I get the mercy. I love her. Welcome to 5 Minutes of Fame, brought to you by Bifoka Food Village and B4M Studio in conjunction with Bakufu Empire. They offer sound system for hire and DJs for hire. And we also have someone who is very important who has been here with us. And he goes by the name, you're my guy, producer. Groove Master. Groove Masters himself, sawa kabisa. And today, my people, manze, we're here, we're back again. If you missed our episode, there are 5 Minutes of Fame. Enda pale kwa channel yetu manze, before M Studio, 5 Minutes of Fame. Click pale, tafuta what we did last week, and then you'll be able to see. Today we got something good. My name is Festus the Poet, your host, yeah? And I'm James B4M, a student entrepreneur, and also a music director. They call me DJ Swiss Chris, your all-time DJ. Mm-hmm. And Groove Master, the producer in the house. Yeah, asante sana ya. Leo tuko na mziki moja hatari sana. Bila kupiga mbalimbali ama wapi, Mr. B4M, nataka tuingie direct kwa hii mziki. Mziki all the way from East Africa hapa kwetu manze, all the way kutoka kule bara la Tanzania, TZ kule. Naelewa, mziki tamu, mziki imeenda shule. Imefanywa na nani? Ali Kiba. Na Barnaba's classic. Yeah. Hey, vijana hatari wale. Big artist bana. Yeah. Na nasikia Barnaba bado ni producer kivyake, yeah. Songwriter, composer. Yeah, kijana ameenda shule, hatari, yeah, kabisa. Right. So, our viewers, mkiwa hapo, today we are reviewing this ngoma. Imekuwa released 3 days ago. Yeah, 3 days ago. 3 days ago, ndio hii ngoma imekuwa released manze. So, sit back manze, enjoy as we review this song. Na kama kuna kitu nataka kutuambia, hey. Hapo chini kwa comments, piga tu comment yako. Tuambia, what do you want us to do, yeah? Yeah. Kabisa. In the meantime, DJ, tupatie mziki. I'm
Love is good, baby. To my, to our audience, manze. Love is good. Our babies. Muziki imeenda shule pia hiyo. Muziki hatari sana, Mr. Before. Very good music. Na video ni hatari pia. Yeah. I think we're fanya na Kwetu Studios. Kwetu Studios? Nakuwa forum. Ndiyo ifanya hile kuma Hamedi ya kitamba ya kwanza. Yeah, guys. Kabisa, kabisa. Tunasikia hii ni mziki. Safi sana mziki. Tamu. Pia, hey, naona wase kule nyuma, wase behind the cameras pale, ni kitu tu pale, isipokuwa ni venye kaminje ameshikilia pale, angekuwa na cheke tu, cheke, lakini hakuna otherwise. Tulia tu hapo, Mr. Director. Sasa, Mr. Before M, nataka, bila kupoteza wakati, tupatie kwanza producer wetu, unajua ako fiti hii maneno? Tumpatie, atuambia, achambue ile ngoma, audio tuambie venye melodies iko namna gani? Atupe maoni. Atupe maoni kabisa. Si ndio ama namna gani? To a big man. Twende kazi. Tuambie una feel aje. Una feel aje hiyo ngoma? Ngoma iko sawa. Napenda hiyo main rhythm. Hiyo inaitwa clave. Clave. Eh. Inaitwa clave. Clave bana. Hiyo hiyo ta ta. Ta ta. Tuko hapa shule bado. Niko sawa kabisa. Then of course mina of course tasikiza vocals. Of course Ali Kiba is disappoint. He's been in the game for long, so vocals on point, beat on point, very catchy. Afro skimle ni simple. Ni catchy. Alafu mina naona hii wimbo sana sana ita hit sana hata kwa marusi. Naona itakuwa kwa playlist za harusi. It's a very good song. Then also nimependa concept ya video na ni harusi bado. Yeah. So they are doing a wedding song. It's a wedding song. And then alafu idea yao pia ya kumarket tunaona ni wimbo yenye za cut across kwa kila mtu. Kwa kila mse. Kwa kila mtu. So hapo business wise it's check. It's ageless, yeah. Production is on point of course. Ali Kiba akiwa akiwa hapo. Kijana anapenda quality na kitu safi. Kia kabisa, kabisa. So me for me that song is very good. It's simple and execution iko sawa. So ndio nasema unajua wimbo mzuri ni wimbo yenye hauhitaji kufikiria sana. Ukishasikiza the first 1 minute already ushashika hook, you know. Nikitu kazi, check. So it's a very catchy song. So I think for me especially the production is good. Alafu video pia ni video mzuri. Any video ini ngoma itakuwa for a while. Kabisa DJ, unajua ukispin pale, unasikia, ukicheza hiyo ngoma kwa club ama hata kwa harusi, unaona kama itakubarika kweli wewe. What a club, what a harusi. Mi nasema tu events zote. Inakubalika tu. The parties, tuseme, bash, anywhere. Anywhere itakubalika. Except to kwa church. So unasema ukifinya tu play hivi. Inaweza chezo. Warusi watu watacheza by the way. Kwa church kuna ile mpangilio ya mkataba yenye unafaa kufuata. Kwa hivyo ukisema ukifinya tu play wasee ni kucheke tu. Cheke tu hapa. Kabisa. Mr. Before M, what do you think about that song? First, the song, when I look at the audio, before these guys came and looked at the song, I feel like skitting and my flavor. Ada. The song is about video. This week I didn't go my feet out. To see kama if there is something that they borrowed from that song, from okay your perspective, una feel. Yeah, it's okay to sample, it's okay to borrow. There is something that they borrowed from that song. Yeah, it's pretty, the video of that is a traditional wedding. Yeah, I remember, yeah. There are also some parts. Some parts. Wacha tusikize. Si mko hapo. Pia nyinyi. Pia nyinyi mkiwa hapo mnatuambia kama ni ukweli pale. We doing ada by Mr. Flavor. Yeah. Have you seen my beautiful baby? Have you seen my beautiful baby? Baby, something that you don't remember. Baby, that sugar. Oh, everybody waits.
The traditional wedding. In our Kiba video, they are doing a modern wedding. Modern wedding, yeah. So even if you spend the temple, they are almost the same. Mm. So I think maybe before our flight, you know, our skills are equal, then you have that inspiration. We just want to get inspiration from other music. Sure. So I feel the song, the video, for me is okay. Even if I feel like Yamara Kidon, it's a quite good one. Watch out to Rudy for Mr. Producer, yeah? Mr. Producer, kuna ile kitu umeleta ile, umeita nini? Clave. Clave, yeah. Hiyo clave sasa. Unasikia hiyo clave hapa ndani? Yeah. Umesikia hiyo clave? Iko kwa mbali. Unajua African music, eh? Yote, most African music, Caribbean, Nigerian, Western, like iko sangi hiyo. Iko sangi hiyo. Yeah, ta. Iko sangi hiyo, clave. Sindio? Clave. Iko clave. Hiyo kitu ni hatari bana. Yeah, hata mimi ni count nilitoka hizo those I can't remember exactly but imekuwa hapo so hata mimbo mingi za rumba so it's a common count ya African or African Caribbean music. Unasikia acha nikwambie unajua mnaonaga kama sijasoma hiyo kitu inaitwa clave na unaitoa na passion si kitu ya kuchezewa by the way hiyo music ya Ali Kiba na Barnaba classic iko na clave iko na clave na ni wedding bana so ukitaka kukua na wedding fitika session unapigia akina Bakufu Empire. Wanakuchezea cheke. Kabisa manze. Kabisa. And what do you think? Ali Kiba ameangusha rada kutoka presenya amekuwa ama ameshukisha hati ama? Ako sawa. Ali Kiba has been there for a moment. He's doing good. Yeah, ni bazu. Yeah, ni bazu. He's doing a good job. Jona ni bazu. Ako ligi yake. Ako, kabisa. Siwezi ongea kitu kingine sasa. So I think we have done with the... Yeah, we're done with the review. So, no, tunataka kuingia kwa... Karibu ni sahau, bana. Yeah, karibu ni sahau. We have upcoming music, bana. Upcoming goma hatari sana. Yeah, upcoming song of the week. Hey, song of... Upcoming artist of the week. Ongojo, unajua hii lazima, uilete in a good way. Yeah. Hii si ile song ya kusema, the upcoming song of... Apana. The song of the week. Yeah. Yeah? The upcoming artist. Of the week. All this week, manze. Straight out of B4M Studios. Yeah. Straight out of 5 minutes of fame. Yeah. Manze, it's none other than, what do you call this song? Me, I go kwa TikTok. TikTok? At, good. At a minute, likuwa naona kwa TikTok. Kijana tu ana rap. And there was like, Muziki tamu. Eh ni tamu bana. Kumbe muziki ni ya kijana wa hapa Kenya tu. Amejifanyia muziki, beat amemaster, anafanya kila kitu, akajiproducer. He goes by the name Crispa bana. NDOVU ni ku. DJ tupatie NDOVU ni ku hapa. Reproduction. NDOVU ni ku. Yes, you. NDOVU ni ku. Yes, you.
Colonna girl, please put your mask on. Le cuento de Pamela, pues acá tembe. La pena lo limpo con la lamba capa le mende. La cima con mi cama, tiene a pile ni mende. La cama de boca, me van a pena mate. Y ari bam bam, cana cata mamara. Ya can show to Nenda London, but tu veni. Ovaya. Kumanji, let's go, Ovaya. Aya. Biology. Manze, unajua, mimi sikwagi fano hizi ngoma, as in genge tu. Lakini hiyo unasikia, ndovu ni kuu. Inaweza kuwa ni ndovu ya mfuko, ndiyo kuu. Kuna kuwa na ndovu ingine inaweza kuwa kuu. Ama aje Mr. Producer. Ndovu ni mingi zinaweza kuwa kuu. Lakini naona kama wanasema ni ya mfuko, ama ni namna gani. Ya mfuko hiyo. Tu wewe uko hapo nyumbani ndovu kuu ni ya mfuko, wewe tuambie unaona namna gani pale kwa comments, hapa kwa comments choma hiyo comment, tuambie ni ndovu gani. Back to Mr. Producer manze, tumwambie producer wetu, unajua yeye ndiye anakoga meva hizi stuff na by the way hawajui kwenye wanaweza mpata hapa before M studio. Hapa before M studio he's one of the hata sijui ni kwambia. Na tunakuwekea namba yako hapo kama unataka kuwa. Kabisa. Hapa kwa screen tu. Amtafute. He's very good. Anafanya kitu hatari. Muziki anafanya imeenda shule pia yeye. So Mr. Producer, unaona aje, unajua pia tunafaa kumkanyaga pole pole Mr. Producer. Pia sijui kama ako hizi area. Mr. Producer, tuambie. Nah. Hii ndovu ni kuu. Iko sawa. Mimi ni Gengeton. Of course your beat ni very catchy. Alafu I think from now a technical perspective I think unasikia hata vile beat imeingia vizuri, vocals kila kitu imeingia vizuri, your beat una feel kwa you know it's very as nime balance yo vizuri from a technical perspective, mix iko sawa, master iko sawa, lyrics of course, calligrapher Kiba. Hey, bana, OG. The new guy, CRISPR, very good. I mean, ameangukia huyo ako sawa, ako on the right path. Munene, Butros, very, very talented guy. Flow yake ni very unique. Very unique, I think. The only problem I think we had with him is, was trying to solve so much for him. From a producer's perspective, yeah, hiyo kizungu ngumu ina depend kwenye ulisomea. Ulisomea hapa DB wasisikie. Sasa from a producer's perspective mimi sasa I think hiyo ngoma mimi nikiweza icheza kwa nyumba yangu ama naicheza tu hiyo ndovu ni kuu. Alafu tunapeleka ufaya, unaona hapa OG anasema ufaya hapa. Na hizi lines za OG zinanibamba sana. I'm one of his fan. Yeah. Full time fan manze, mimi si part time fan wake full time. So mimi naweza icheza hapo. I don't miss ya feel boondocks hapo kiasi. Sorry to say, unajua ni according to me. Yeah. According to me naweza icheza hard hapo. Naweza kuwa nimefanya makosa maybe. Yeah. What has happened is, if you don't know, Butros from his early music, to me would say even this sound better. So I'm improving.
from my perspective. Aye. Yeah, okay, yeah. Changed a lot. So to me, I'd say there's a lot of improvement from Boutros. Mm-hmm. Also, even verse ya Kwanzaa, ya Christmas. Ni hatari. Lakini kuna pahali tutamtafuta. Tutaenda, unajua mimi ni lecturer wa UN. Amesema UN. KU. Ukiingia unajua ni production. Before 2 weeks. After 2 weeks. Ah, crispa wewe. Sawa sawa. Kabisa, mziki ni hatari sana. Ndovu ni kuu. Mikono juu. Natukumbusha watu wa sponsor. By the way, there is someone who was asking me. Ni nini hiyo mnachukua gama mnakunywa pale mkiwa pale? Hey, producer, can you zoom this? Unaweza zoom hii kitu? Yeah? Wacha niondoe vidole zangu. Unajua si za kuridhisha. Kuna hii inaitwa V4K. Village Food Cafe. Yep. Any hotel. Now their tagline, watch and wasome tagline yao, yeah? Maybe you can zoom it also. Tagline yao inasema, a health meal keeps the doctor away. Yeah? Yeah? Which is very true, manze. Hapa, pole pole tu si tunapiga uji ya cassava. Yep. Na ijaekwa maji, imagine. Imeko maziwa. Yeah. Maziwa. Pia haina. So si tunafanya shere. Naskari pia haina. Sasa. Jugu. Na pia, tuko na wengine. Kuna Groove Masters. Groove Masters, yeah. Kuna Bakufu Empire. Bakufu Empire. DJ, sasa ukitaka kujua DJ. Hivo. Na ukitaka kuhaya PA, unawapigia. Bakufu bado? Kwa simu iko hapo, ya. Kabisa. Bakufu ni wasi wamebobea kwa industry, manze. Hey, their CEO. Mbona tusahau kusalimia CEO wa Bakufu bana? Bwana nani, anaitwa nani? Banix. DJ Banix bana. Hey, Banix. Kijana, bonge, unajua miki tambo nikijua Banix. Wacha le, Banix umekula pesa za event wewe. Hiyo pesa tugawie bana. Yeye kijana anatembea hivi sasa. Mwendo ameadapt mwendo ya matajiri sasa. Otherwise, ni Mungu mkuu, si ndio? Kabisa ndovu yake ni kuu. Yes, cool. Si ndio? As we crossing this show, manze, maybe Mr. Before M, you got something to tell people out there. Unaweza waambia nini? Jichume, do your best. And also remember to subscribe on our channel at 5 Minutes of Fame. Also follow us on Instagram at BFMTV_Kenya. Kabisa, kabisa. Mr. DJ, you got something to tell people, pale inje? For me, follow me. Facebook, Instagram, any social media. Uko pale. Kabisa, kabisa. And to our on and only. Manze. Tuende kabisa. Groove Master. Instagram, Daud Music. Facebook, Daud Music. YouTube, Daud Music. B4M, stroke Groove Masters, pale pale, you know what to do. Subscribe, hit the like button, share. Thank you. Mimi. how watu wote wamejiintroduce. My name is Festus. Thank you so much, DJ. Naona unanijali. My name is Festus, the poet. Mimi, nitafute kila mahali. Niko Festus the poet tu, ama Festus Kipindi. That's my name, manze. Kabisa. Barikiweni sana, and don't forget to subscribe, share hii kitu, tupatie comments zako. Next show unataka tufanya ngoma gani? Tuambia hapo chini, ya. Finya comment, ya, share hii kitu. In the meantime, DJ. Adios muchachos. Yeah, hey. Ndovu ni kuu, OG, ndilivu ni juu, basi ulika mkono juu, Kulina mamba mpolis kwa na ubaya Demo kufi na majam, ini sina ubaya Kuseo ite hatam, kukizo ite kaya